Kwa majina naitwa Elias Dedede. Ninamshukuru Mungu tena nimepata neema ya kukutana na viongozi. Na leo tutaangalia somo linalosema uongozi wa kusudi na huduma. Uongozi wa kusudi na huduma. Ndugu zangu viongozi, leo tunazungumzia uongozi ambao haujengwi juu ya cheo, bali ni juu ya kusudi, tabia na huduma kwa wengine. Uongozi wa kweli si swala la kukaria nafasi au kiti, bali ni uwezo wa kuathiri maisha ya watu wengine kwa njia chanya na ya kudumu. Swali muhimu la kujiuliza hapa: je, ninaongoza ili nitumike? Au ninaongoza ili nitumie wengine kwa manufaa yangu binafsi? Tuangalie misingi 9 muhimu ya uongozi. Msingi wa kwanza: uongozi huanza na kusudi. Hakuna uongozi imara bila kuelewa kwa nini mtu anaongoza. Kusudi huleta mwelekeo. Mwelekeo huleta maamuzi sahihi. Na maamuzi huleta matokeo. Na mtu asiye na kusudi hufuata mkumbo. Hufanya kila kitu. Hubadilika kulingana na mazingira. Na hupoteza uthabiti wa uongozi. Ukweli usiopingika: kiongozi bila kusudi ni kama meli bila dira. Inaweza sogea, lakini haiwezi kufika mahali sahihi. Msingi wa pili: tabia ndio msingi wa uongozi. Kwa nini? Uongozi haujengwi kwa maneno, bali kwa tabia na matendo yanayoonekana kila siku. Hayo ni pamoja na uaminifu, uadilifu na nidhamu. Kwa pamoja hujenga uthabiti wa uongozi wa muda mrefu. Hivyo basi, watu hawafuati kile unachosema, bali kile unachokiishi. Msingi wa tatu: uongozi ni huduma kwa wengine. Uongozi wa kweli unaanza pale mtu anapoacha kujiuliza, nitanufaikaje? Na kuanza kujiuliza, nitawasaidiaje wengine? Kiongozi wa kweli huweka watu mbele. Hupima mafanikio kwa maendeleo ya wengine. Hujenga, si kubomoa. Ukiwajenga watu watajenga maono yako. Msingi wa 4: kujenga wengine ndiyo kazi kuu ya kiongozi. Kwa nini? Kiongozi si mtu wa kufanya kila kitu, bali ni mtu wa kuwafanya wengine waweze kufanya. Hivyo ni pamoja na kugundua vipaji vyao, karama zao, na kuwaendeleza, kuwapa nafasi ya kukua, kuwafundisha kupitia majukumu. Tatizo kubwa la viongozi leo: unakuta kiongozi anafanya kila kitu. Kiongozi anajilimbikizia kila kitu. Kwa kufanya hivyo, unazofisha wale unaoongoza. Kwa hiyo basi, uongozi wako unapimwa kwa idadi ya viongozi uliozalisha na kuwatengeneza, si kwa wafuasi ulionao. Msingi wa 5: mawasiliano yanajenga au yanaweza kubomoa uongozi. Kwa nini? Mawasiliano ndiyo damu ya uongozi. Maelekezo yasiyo wazi huleta mkanganyiko. Kukosa kusikiliza hujenga migogoro. Ukimya wa kiongozi huzaa uvumi. Kwa hiyo basi, kiongozi mzuri hasemi tu, bali anasikiliza, anaelekeza na kuwafundisha na kufanya. Kwa kufanya hivyo, anathibitisha uelewa na uthabiti wake katika uongozi. Msingi wa 6: uwezo wa kufanya maamuzi kwa wakati sahihi. Kusita sana ni hatari kama kufanya maamuzi mabaya. Maamuzi huleta mwelekeo. Kutokufanya maamuzi huleta machafuko. Na ucheleweshaji wa maamuzi huwa fursa. Kwa hiyo basi, kiongozi bora si yule asiye na makosa, bali ni yule anayechukua hatua kwa wakati. Msingi wa 7: uwajibikaji hujenga imani. Kwa nini? Kiongozi wa kweli hakimbii makosa au hakimbii matokeo ya maamuzi yake. Kwa nini? Kwa sababu kila maamuzi lazima uwajibike kwayo.
Kwa hiyo kiongozi lazima ukubali makosa, ujifunza kutokana na makosa, urekebisha badala ya kulaumu. Kumekuwepo na viongozi wengi leo, badala ya kuwajibika kwa kile kilichotokea, yeye anaanza kulaumu. Unahitaji kuwajibika. Lazima kiongozi uwe mwajibikaji kwa kile chochote kilichotokea. Hivyo basi, kutokuwajibika vema huleta lawama na kuathiri maendeleo ya watu wengine. Msingi wa 8. Nidhamu na uthabiti wa kila siku. Uongozi haupimwi kwa matukio makubwa tu, bali kwa tabia za kila siku. Hii ni pamoja na kufika kwa wakati, kuheshimu ahadi na kuzitekeleza, kudumisha viwango vya kazi. Hivyo basi, watu hujenga imani kupitia uthabiti, si matukio ya mara moja. Msingi wa 9 na wa mwisho. Kiongozi wa kweli huinua wengine. Lengo la uongozi si kuwa juu ya wengine, bali ni kuwainua wengine wafikie kiwango cha juu zaidi. Kiongozi hatoi nafasi kwa ubinafsi. Hujenga timu yenye uwezo, hufurahia mafanikio ya wengine. Kanuni ya msingi. Uongozi unaodumu ni ule unaozalisha viongozi wengine. Hitimisho. Ndugu zangu viongozi, uongozi wa kweli ni safari ya ndani kabla ya kuwa matokeo ya nje. Kwa nini? Bila kusudi, uongozi hupotea. Bila tabia, uongozi huanguka. Bila huduma, uongozi haudumu. Bila kuwajenga wengine, uongozi unakufa na wewe. Ndugu kiongozi, chagua leo kuwa kiongozi anayejenga, si yule anayebomoa. Kiongozi anayehudumia, si yule anayehudumiwa. Kiongozi anayewainua wengine, si yule anayejijenga peke yake. Na mwisho kabisa, uongozi bora haupimwi kwa jinsi unavyoonekana juu, bali kwa jinsi unavyoathiri maisha ya watu unaoongoza. Hivyo basi, kiongozi wa kweli ni yule anayejua kwa nini yupo na anayewasaidia wengine kugundua kwa nini wao wapo na kuwaendeleza. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.